Urusi imeshambulia kwa mabomu nyumba ya gorofa tano katika eneo la Kharkiv na kusababisha moto. Takriban watu kumi wamejeruhiwa. Haya yanajiri wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiendelea kutoa wito kwa washirika wake wa magharibi kuipa Ukraine silaha zaidi ili kupambana na Urusi. Saumu Njama na taarifa kamili. Akizungumzia shambulizi hilo, Rais Zelensky amesema ni mfululizo wa mashambulizi ya Urusi, akisisitiza haja ya msaada muhimu na wa kutosha kutoka kwa washirika wake wa magharibi, akitaja shambulizi la Iran kuelekea Israel kama mfano wa ushirikiano wa washirika wanaofanya kazi pamoja. Zelensky amesema, kwa muda mrefu Ukraine imekuwa ikiwaambia majirani zake wote, washirika wake wote wakuu, kwamba tunahitaji kushirikiana, tunahitaji kwa pamoja kuziangusha ndege zisizo na rubani za Shahed na makombora haswa katika maeneo ya karibu na nchi za NATO. Hili linawezekana kabisa kila wakati katika Mashariki ya Kati. Wakati wa mashambulizi ya kikatili ya Iran, tunaona muungano wa kimataifa ukifanya kazi pamoja. Gavana wa mkoa wa Kharkiv Ole Sienehubov amesema kuwa bomu hilo lililenga kati ya ghorofa ya tatu na ya nne ya jengo la makazi katika wilaya ya Saltivka, na kwamba operesheni ya uokoaji inaendelea wakihofia kuwa baadhi ya watu wangali wamefunikwa kwenye vifusi. Hili ni eneo la makazi, hii si sehemu yenye umuhimu wa kijeshi na wala haina miundombinu hiyo. Meya wa Kharkiv Ihor Terhor amesema watu kumi wamejeruhiwa, akiwemo mtoto wa miaka mitatu. Hata hivyo, Urusi inakanusha kuwalenga raia, lakini imekuwa mara kwa mara ikishambulia miji na maeneo karibu na mstari wa mbele wa vita. Kujibu mashambulizi, jeshi la Ukraine limesema limetumia makombora kulenga kituo cha rada cha Urusi ili kupunguza uwezo wa Moscow kugundua, kufuatilia na kukatiza shabaha za makombora yake. Hata hivyo, jeshi la Ukraine halikutoa maelezo zaidi kuhusu ni lini shambulizi hilo lilifanywa au kutaja eneo la kituo cha rada kilichoshambuliwa katika taarifa yake. Mamlaka ya Urusi mapema leo Alhamis imeripoti kwamba watu watatu wameuawa na wengine 24 kujeruhiwa katika shambulizi la guruneti la Ukraine katika eneo la mpaka la Belgrade. Kwa mujibu wa mkuu wa mamlaka ya afya ya kikanda Andrei Ikonikov, miongoni mwa waliojeruhiwa katika shambulizi hilo ni watoto wawili.